Wakenya oye! Wakenya oye! Safari imekuwa refu, lakini leo tuko kwa Red Sea, ndio hapa tumefika, sio? Ile ng'ambo nyingine huko ni Canaan. Si unaona Canaan? Sasa nataka tuvuke mto hii twende ile ng'ambo nyingine. Mko tayari? Mko tayari? Musa alitumia kijiti, lakini sisi leo, kwa sababu mimi ni ya ODM, nitapiga hii maji na machungwa. Rafiki yangu ambaye ni Kalonzo, vile unajua chama ya Wiper, alama yao ni umbrella, mwavuli, lakini leo hatujapata. Tupoza, tumesema tutumie hii watermelon. Wacha sasa maji isimame. Mko tayari? Ikisimama mvuke, ikisimama mfanye nini? Mvuke. 1, 2, 3. Simama. Kwani Musa alifanya namna gani? Simama. Simama. Imekataa kusimama, sio? Imekataa kusimama. Lakini lazima tuvuke ile ng'ambo nyingine. Wapi mawe? Nitasimamisha hii maji. Wapi mawe? Tuweke mawe mengi hadi isimame. Bado isimame. Sisi hapa tuko 10 million strong. Tumko 10 million. Kama imekataa hiyo, nataka nyinyi nyote mkuje hapa tukunywe hii maji. Maana tuko 10 million strong. Ikiisha tutavuka ile pande nyingine, sio? Mko tayari? Kujeni mtukunywe maji, tukunywe maji ishe. Tuvuke mpaka ishe. Kujeni.